Kufanya utafiti yetu tukajua iko pombe haramu katika hii vitongoji ya Isiolo. Na tukaweka mikakati ya kuondoa. Ya kwanza tuliweka mkutano pamoja na machiefs na wakabuni kamiti na wakaungana na vikosi vya polisi. Leo tumepata fursa ya kunaza mitungi ya pata 300 ya pombe, about 600 liters ya Kangara. Na hiyo Kangara inatumia kutengeneza chang’aa. Vile vile tumepata pia chang’aa.